Hapo nyuma kabla mradi huu hali kidogo ilikuwa ngumu hasa kwetu kwa sababu uhitaji wa mbolea na matumizi ya mbolea kwa Njombe na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini ni mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama kampuni tulikuwa tunapata changamoto hasa kuhudumia wateja wote ikiwa na maana wakulima. Kwa hiyo tulikuwa tukipita kwenye taasisi za kifedha kama benki kwa ajili ya kutaka mikopo na kadhalika, lakini kidogo imekuwa changamoto kwa sababu mikopo benki inahitaji dhamana, lakini pia gharama interest kwenye mikopo riba ni kubwa. Kwa hiyo sisi kama kampuni tulikuwa tunapata changamoto sasa kuwa na uwezo mkubwa wa kupata hizi mbolea na kuwapatia wakulima. Kwa hiyo kidogo hali ilikuwa iko ngumu, lakini baada ya kuja kwa mradi huu hasa tuseme tumenufaika sana. Tumenufaika kwa sababu sasa yale makampuni ambayo yanasambaza mbolea yameendelea kutuamini zaidi na kuendelea kutupa mzigo zaidi ambao na sisi unatusaidia sasa kufikisha hizi mbolea kwa wakulima kwa kiasi ambacho wanakihitaji. Mimi kama manager wa kampuni ya Mtwele General Traders nilipata nafasi ya kuiwakilisha kampuni kwenye mafunzo ya usimamizi wa biashara. Niseme yalikuwa mafunzo ambayo yametusaidia sana kwa sababu pale tulijifunza namna mbalimbali ya usimamizi wa biashara, utunzaji wa kumbukumbu, pamoja na utunzaji wa taarifa mbalimbali zinazohusiana na biashara zetu, ni namna gani tunaweza kutengeneza faida na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme ni mafunzo ambayo yalikuwa ni mazuri sana na yamesaidia pakubwa sana kwenye kampuni yetu. Na labda nishauri kwamba mafunzo ya namna ile yawe endelevu, yawe yanafanyika mara kwa mara kwa sababu wafanyabiashara wanabadilika, kampuni za grow dealers wanabadilika, wafanyakazi kwenye makampuni wanabadilika. Kwa hiyo kuwe na kama refreshers training ambazo zitasaidia zaidi kwa hawa grow dealers kufanya biashara zao vizuri zaidi.